إنما الأعمال بالنيات. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالة. أيها المؤمنون عباد الله، بعدكم حمد الله سبحانه وتعالى na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad. Awali ya yote, naihusia nafsi yangu kadhalika na kuhusieni katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hizi ni nasaha za mwanzo kabla ya kuanza kuyazungumza haya niliyokusudia. Ifike wakati tuushike Uislamu wetu kwa mujibu wa elimu. Tusiishi katika Uislamu kimazoea, lakini pia tuache ushabiki katika dini. Tuisome dini yetu ili ibada zetu zifanyike ala basira, kwa elimu na maarifa, na usichokijua uulize ufahamishwe. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake ameumba na akafadhilisha katika vile alivyoviumba. Akafadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala baadhi ya masiku na baadhi ya miezi juu ya miezi mingine, lakini vile vile akafadhilisha katika miezi baadhi ya masiku ndani ya miezi. Katika uchaguzi na ufadhilishaji wa Allah tabaraka wa ta'ala, yeye ndio anajua hikma yake. Wa rabbuka yakhluqu ma yashaa wa yakhtar, Mola wako anaumba apendavyo na anachagua apendavyo. Allah jalla wa ala katika kuyafadhilisha masiku na miezi, lakini pia ameyafadhilisha baadhi ya maeneo juu ya maeneo mengine. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ameufadhilisha mwezi wa Ramadhan ukawa ni bora katika mwaka mzima, lakini ndani ya Ramadhan akaifadhilisha Lailatul Qadri ukawa ni usiku bora kuliko masiku mengine. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akaifadhilisha Yaumul Jum'a ikawa ni bora kuliko siku zote za wiki nzima. Katika maeneo Allah jalla wa ala akaichagua Makka, akaifadhilisha ikawa ni sehemu bora hapa duniani kuliko maeneo mengine. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamfanya ni mbora kuliko viumbe wake wengine aliowaumba. Wa rabbuka yakhluqu ma yashaa wa yakhtar, Mola wako anaumba atakavyo na anachagua atakavyo. Katika uchaguzi huu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ufadhilishaji wake, mwanadamu hana nafasi ya kuingilia, kwa sababu Allah jalla wa ala biyadihi al-amr yuqallibu al-layla wan-nahar wa huwa subhanahu wa ta'ala khaliqu az-zamani wal-makan. Allah ndiye ameumba na ndiye anachagua na hakuna mwenye kumchagulia. Ndugu zangu katika imani, katika jumla ya zama alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala na kuzichagua, ni pamoja na mwezi huu wa Rajab
ambao tuko nao. Mwezi huu wa Rajab tumeonelea tuuzungumze, na kama mmesoma ratiba, anwani ni hiyo moja, kuhusu mwezi wa Rajab na yaliyomo ndani ya mwezi wa Rajab, ili Waislamu wapate kuelewa mwezi huu. Kwa kuwa mwezi huu waqa'a al-khaltu fihi, watu wamechanganya changanya mambo, watu wamezua mambo ndani ya mwezi huu wa Rajab, wakawa Waislamu katika makundi mawili, baina ghuluwi fihi wa baina jafa. Waislamu kuhusu mwezi wa Rajab wanagawanyika katika makundi mawili. Wako ambao wamefanya ghulu, wamepetuka mipaka katika kuiadhimisha Rajab, na wako ambao hawakujua maana yake wala thamani yake wala ubora wake. Kwa sababu hiyo ndio maana tukaona tuzungumzie mwezi wa Rajab, ili tuweze kufahamu na kubainisha ma yasihu fihi wa ma la yasihu fihi, yale yanayosihi katika mwezi wa Rajab na yale yasiyosihi. Kwa hiyo muhadhara wetu wa leo insha Allah utakuwa katika nukta au kipengele baada ya kipengele kingine. Kipengele cha kwanza, mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab, ndugu zangu, ahadul ashhuril arba'a al-hurum, ni moja katika miezi minne mitukufu ambayo nasa alaiha al-Qur'anul Karim, Qur'ani imeizungumza miezi hiyo. Allah jalla wa ala ndani ya Qur'an katika surati Tauba aya ya 36 anasema Allah tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم الآية. الله نسيما حكيك إدادي ميزي مبلي الله سبحانه وتعالى ميزي نيوتمبوليكا نميزيكم من ميويلي كتك كتاب جاء الله. Tangu alipoumba Allah subhanahu wa ta'ala kuziumba mbingu na ardhi, minha, katika miezi hiyo kumi na miwili, arba'atun hurum, Allah akachagua miezi minne akaifanya ni mitukufu. Baada ya uchaguzi, kama tulivyosema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola wako anaumba atakavyo na anachagua atakavyo. Katika miezi kumi na miwili akaichagua minne, ikawa ni miezi mitukufu, akaweka angalizo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya hii miezi minne mitukufu msidhulumu nafsi zenu. Katika aya hii, ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala hakuitaja hii miezi minne ni upi na upi na upi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa yeye ndiye mfasiri wa Qur'an, akaifasiri miezi hii minne mitukufu katika hadithi ya Abi Bakrata رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا كوانبا نتوم صلى الله عليه وسلم أمسيما كاتيكا كويبين شهي ميزي من نمي تكوفو إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض السنة 12 شهرا منها أربعة حرم ثلاث متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. ويحدثه يكفسره يميزي من نبي تكوف تومي عليه الصلاة والسلام ونسيما حكي كزاما زيكو كتكا مزنبكواكي كما لفيومب الله سبحانه وتعالى أكزيوكي أو ترتيبو zinaendelea zama katika utaratibu aliopanga Allah subhanahu wa ta'ala tangu Allah jalla wa ala alipoumba mbingu na ardhi. Mtume akasema mwaka una miezi kumi na miwili, na hapa inazungumziwa miezi ya hijiria au miezi kamaria, sio miezi shamsia. Mwaka una miezi kumi na miwili, minha arba'atun hurum, ndani ya hii kumi na miwili kuna miezi minne mitukufu, thalathun mutawaliyat,
miezi mitatu ni yenye kufuatana akaitaja mtume ni mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Hii ndio mitatu yenye kufuatana. Kisha akasema wa Rajabu Mudhar. Na mwezi wa Rajabu ambao ni wa Mudhar, na Mudhar hili ni kabila, hawa ni watu ambao walikuwa wakiuadhimisha zaidi mwezi huu katika makabila ya Waarabu, walioupa thamani zaidi ni hawa Mudhar, mpaka ukanasibishwa nao mwezi wa Mudhar au Rajab ya Mudhar, mwezi ambao mtume anasema baina Jumada wa Shaaban, unapatikana hapo katikati Jumada al-akhira inaingia Rajab wala Shaaban. Kwa hiyo upo kati ya miezi hii miwili. Kwa hiyo tunapozungumzia aya hii katika surati Tauba ambayo Allah Jalla waala ametaja miezi minne mitukufu, mtume akaifasiri, nadhani umeifahamu, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Na sisi sasa tuko katika mwezi wa nne katika hii miezi mitukufu aliyoitukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miezi hii mitukufu, ndugu zangu, Allah Jalla waala ameharamisha kudhulumu nafsi zetu. Lakini kabla ya hapo, wanasema ahlul ilmi kwamba miezi hii haramaha al-arabu fil jahiliya. Waarabu tangu zama za jahiliya, kabla ya Uislamu, wao pia waliitukuza. Na kwa sababu ya kuitukuza, wamefafanua na kueleza ahlul ilmi, walikuwa na sababu zao. Ukitazama mwezi wa Dhulqaada ni mwezi kabla ya Hija. Kwa kuwa Waarabu wao walikuwa wanaishi maisha ya vita na magomvi, walihitaji kutekeleza ibada ya Hija. Watu watasafiri vipi katika mazingira ya vita, hakuna amani? Wakakubaliana mwezi wa Dhulqaada pasiwe na vita, ili watu wapate kusafiri kwa amani kwenda katika vita. Na mwezi wa Dhulhijja ndio mwezi ambao ndani yake wanatekeleza ibada, kusiwe na vita. Lakini wanahitaji wakati wanaposafiri kurudi, wanatoka maeneo mbalimbali, njiani kutakuwa na uvamizi, kutakuwa na hivi. Wakakubaliana kadhalika mwezi wa Muharram nao uwe ni mwezi wa amani. Kwa hiyo kuna mwezi kabla ya Hija na ndani ya Hija, na kuna mwezi baada ya Hija, ili watu warudi makwao salama. Lakini wakaona katikati ya mwaka wanahitaji wapate mwezi mmoja kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya umra. Kwa hiyo wakauchagua mwezi wa Rajab uwe ni mwezi pia ni mwezi wa nini? Amani, hakuna vita. Baadhi ya makabila hawakuchunga utukufu wa miezi hii. Lakini Mudhar wao waliheshimu vizuri sana mwezi wa Rajab, wakapitiliza. Haya ni baadhi ya maneno wametaja ahlul ilmi kuhusiana na miezi hii mitukufu. Kwa hiyo miezi hii azamaha aljahiliya, waliadhimisha watu zama za jahiliya, aqarraha alislam. Uislamu ulipokuja ukasupport heshima ya miezi hii, kwa sababu yako mambo ambayo yalikuwa ni mazuri yalifanyika zama za jahiliya, Uislamu uliyasupport. Miongoni mwa mambo yaliyosapotiwa na Uislamu yalikuwepo zama za jahiliya, alkaramu, ashajaa, mambo ya ukarimu. Sifa ya ukarimu ni sifa nzuri ya kibinadamu, ya utu, ushujaa. Na miezi hii Uislamu ukaizingatia. Yo Allah Jalla waala akasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra al-aya. Allah Jalla waala aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sasa tumeielewa miezi mitukufu, tumeelewa Rajab. Kwa nini Rajab? Allah Jalla waala ametuzuia kudhulumu nafsi zetu. Wamefasiri wanawazuoni kudhulumu nafsi katika miezi mitukufu bifi'li almaasi wa tarki ta'at. Kudhulumu nafsi, Allah aliposema msidhulumu nafsi zenu ndani ya hii miezi minne mitukufu, maana yake mjiweke mbali na maasi
lakini vile vile mjiweke mbali na madhambi, lakini pia msiache yale yanayokukurubisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa toa mbali mbali. Wa huwa, na hii dhulma ndugu zangu katika iman, yashmalu dhulmul abdi nafsahu bishirki wal maasiya. Dhulma namba moja inayoingia ukisikia Uislamu umekataza dhulma, dhulma namba moja ni mtu kuidhulumu nafsi yake. Na katika kuidhulumu nafsi yako ni kufanya maasi, kwa sababu maasi madhara yake yanarudi kwako, umeidhulumu nafsi yako. Wa min akbari dhulmi al-ishraku billah. Na katika dhulma iliyokuwa kubwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalik wasa Luqman ibnahu qailan, lakini tazama, ndio maana Luqman al-Hakim wakati akimuhusia mwanae anamwambia wasia wa kwanza, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Eh mwanangu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shirki ni dhulma kubwa. Kwa hiyo dhulma ya kwanza ni kujiweka mbali na shirki. Na eneo hili la shirki, ndugu zangu katika iman, lau kama si dhiki ya wakati, linahitaji kusemewa sana. Linahitaji kusemewa sana. Tunaishi katika zama ambazo ndugu zangu shaitani ametupambia, illa marrahim Allah, anaweza mtu kuona kwa sababu anaswali, anafunga, anatoa sadaka, akaona yuko sawa, lakini anaishi na shirki, akashindwa kuelewa kwamba shirki inabatilisha amali zake zote. Wako watu wanaswali, wanafanya shaairi za Uislamu, lakini wanamshirikisha Allah subhana, na hawaoni kama ni tatizo. Na katika maeneo ambayo watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni eneo la biashara na kutafuta riziki. Katika mlango wa riziki, ndugu zangu, ni wachache waliosalimika na shirki. Katika maeneo watu wanamshirikisha Allah ni kwenye mtihani wa maradhi, ni wachache wanaosalimika. Unapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, elewa ni kwamba wewe umetengeneza mazingira ya kubeba amali zako katika kikapu na mfuko uliotoboka. Hasara. Kwa nini hasara? Kwa sababu shirki inabatilisha amali za mtu. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin balillaha fa'bud wa kum min ash-shakirin. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, mtume ambaye hadhaniwi kwamba anaweza kumshirikisha Allah, lakini tazama maneno ya tahdid mazito ya Allah tabaraka wa ta'ala. Umepewa wahyi wewe Muhammad na wale waliokuwa wamekutangulia katika mitume, la in ashrakta, kama ingetokea ukamshirikisha Allah, la yahbatanna amaluka, amali zako zote zinabatilika, wala takunanna min al-khasirin, na utakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Bali Allah fa'bud, bali Allah peke yake awe ndiye mwenye kuabudiwa kwa aina zote za ibada, wa kum min ash-shakirin. Kwa hiyo fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulum nafsi zenu, moja kwa maasi, ikiwa ni pamoja na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ndio inafuata dhulma baina yetu sisi, baina yako na wanadamu wenzako. Qala ibn Abbas radiyallahu anhu, khassa Allah min shuhuri al-ami arba'ata ashhurin, Allah amechagua miezi minne katika miezi 12 ya mwaka, faja'alahunna huruman, akaifanya ni mitukufu, wa azzama hurumatihin, na akautukuza zaidi utukufu wa miezi hii, waja'ala dhanba fihin wal amal salih wal ajra a'zam, Allah akachagua miezi hii minne, akajalia madhambi ndani ya miezi hii minne mitukufu na matendo mema ndani ya miezi hii minne mitukufu, na ujira yani malipo ndani ya miezi hii minne mitukufu a'zam, ni makubwa zaidi. Kwa hiyo madhambi katika miezi hii malipo yake ni maradufu, kama ambavyo amali njema, matendo mema, malipo yake ni maradufu na ujira unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo inatakikana ndugu zangu
kwa kila muislamu mwenye kuinasihi nafsi yake, kwa kila muislamu mwenye kuionea huruma nafsi yake, aitukuze na kuchunga miezi hii mitukufu, ikiwa ni pamoja na mwezi huu wa Rajab, kwa sababu Allah ameuchagua akautukuza. Na katika mambo ambayo yanaonyesha uchamungu wa mtu ni kuyatukuza yale mambo ambayo ameyatukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Ndugu zangu katika imani, Allah jalla wa ala ameeleza au amezuia kudhulumu nafsi zetu katika miezi hii minne mitukufu. Katika aina za dhulma ni pamoja na kupigana katika miezi hii mitukufu. Yako mambo mengi wameeleza ahlul ilmi, lakini mazingira ya muda wenyewe ni mfupi, hatuwezi kuyazungumza yote. Elewa kwamba katika mambo ambayo yanakupasa katika miezi hii, jiweke mbali na dhulma. Dhulma baina yako na Allah na dhulma baina yako na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pointi ya pili, yako mambo ambayo yamezushwa ndani ya mwezi wa Rajab na watu wakayabeba kama vile ndiyo dini, na watu wakawa ni wenye kuhusiana kuyatekeleza na kuyasimamia. Inapoingia minasaba hii, utaona message zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye simu na maeneo mbalimbali. Message zinatembea, watu wanahamasishwa ibada fulani, wanatajiwa thawabu na malipo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa kuwa yanafanyika, ni vizuri tutaje baadhi yake kwa sababu ya muda. Miongoni mwa mambo ambayo yapo yananasibishwa na mwezi wa Rajab, na kwa kuwa unwani tumesema mwezi wa Rajabu, nini kinachofaa na kipi kisichofaa katika Rajab, katika jumla ya mambo yamewekwa na mwezi wa ndani ya Rajab, adhabiha fi shahr Rajab, vichinjwa katika mwezi wa Rajab. Kuna watu wamekuwa na utaratibu, inapoingia Rajab wanakuwa na vichinjwa maalum vinavyonasibishwa na mwezi huu wa Rajab. Na vichinjwa hivi wanawazuoni wanapovielezea kwamba majina ambayo ni mashuhuri, kuna vichinjwa vinaitwa al-atira, atiratu Rajab, wa hiya dhabihatun kana yadhbahuha ahlul jahiliyati fi shahri Rajab. Vichinjwa hivi vinavyoitwa al-atira ni miongoni mwa ibada za jahilia zilizosalia, wamezirithi Waislamu kwa sababu ya kuacha sunna na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tuelewe jambo moja, kila inapoingia bid'a katika dini inafishwa sunna mahala pake. Ile bid'a inakuja inakaa mahala pa nini? Pa sunna. Inakwenda hivyo moja baada ya moja, moja baada ya nyingine. Mwisho wa siku watu watajikuta wameshikamana na dini, lakini dini ambayo sio ile aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa dhalika misdaqu kalami nabii sallallahu alaihi wasallam, la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa al-qudhati bil-qudha hatta law dakhalu juhra dhabbin la dakhaltum. Watu wasipoisoma dini yao kama tulivyohusia mwanzo, utajikuta we unabeba tu kula mahaba wa dabba, kila kinachokuja madamu anayesema ameonekana ni fasaha wa kusema, utabeba tu, kwa sababu ujui dini yako uchukue wapi, kwa sababu ujui misingi ya dini yako, utabeba tu. Tuma anasema mtafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, hatua kwa hatua, katika riwaya shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa, mpaka hata wakiingia katika mashimo ya mbukenge na jimtaingia. Kwa hiyo bid'a hii ni katika mambo ambayo yalikuwa zama za jahilia, waja'alu dhalika sunnatan indahum. Zama za jahilia ilikuwa ni utaratibu wao, wanaendelea nao kama ilivyo udhiya ndani ya Uislamu katika Eid al-Adha. Zikatengenezwa hadithi, lakinaha la tasihhu, hadithi ambazo hazikusihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
na ibada hii ya kuchinja atiratu rajab imekuja kuvunjwa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi. Mtume aliposema, na ni hadithi mutafakun alayhi, la far'a wala atira, hawa mabana katika kuchinja kwao zama za jahiliya hawakuwa wakichinja tu, la, walikuwa na mfumo maalum katika kichinjwa chao hiki cha mwezi wa Rajab. Ilikuwa anatafutwa mnyama ambaye amezaa ile nzao ya kwanza, yule mnyama aliyezaliwa kwanza ndo anachinjwa katika mwezi wa Rajab, ikawa inaitwa al-atira. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hakuna ibada hii katika Uislamu. Kama ulikuwa na utaratibu wa kuchinja kwa sababu ya Rajab, zingatia hapo. Hatusemi ni haramu kuchinja ndani ya Rajab, kuchinja kwa sababu unaamini kwamba ni sunna au ni katika mambo yapo katika Rajab kwamba uchinje, hii sio katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezuia hiyo. Almas'alatu thalitha, as-sawmu fi Rajab. Point ya tatu, funga ndani ya mwezi wa Rajab. Ndugu zangu katika imani, haijasihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mlango na ibada ya kufunga, hakuna chochote maalum alichokifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama katika ibada ya funga maalum kwa ajili ya Rajab. Hakuna saumu ya Rajab. Wako baadhi ya watu hufunga miezi mitatu mfululizo, anaanza kufunga mwanzo wa Rajab, anafunga Rajabu yote, anafunga Shaabani yote, anaunganisha na Ramadhan, akiamini amefanya jambo kubwa sana. Ndugu zangu, dini haiendi kwa rai. Dini tumeamrishwa tufuate, lakini tusizue. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Muislamu wajibu wako ni kufuata, sio kuzua. Haijasihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufunga funga maalum ya mwezi wa Rajab. Hatusemi ndani ya Rajab hakuna funga. Lakini hakuna funga maalum ya Rajab. Ndani ya Rajab unafunga kama unavyofunga miezi mingine. Kuna watu wana utaratibu wa kufunga Jumatatu na Alhamisi. Endelea na utaratibu wako. Kuna watu wana utaratibu wa kufunga masiku meupe. Endelea na kufunga kwa sababu hizi ni sunna thabita. Ni ibada ina mashiko. Saumu ya Jumatatu na Alhamisi hakuna shaka ndani yake, imethibiti kwa Mtume na fadhila zake zinajulikana. Saumu ya masiku matatu meupe inajulikana. Lakini hakuna hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikizungumzia maalum funga. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah katika Majmu'ul Fatawa mjalladi wa 25 ukurasa 290 ana maneno yake amesema, na yanukuu: amma sawmu rajabin bi khususihi, ama kuhusiana na funga ya Rajabu maalum, kwamba mtu anafunga maalum, fa ahadithuhu kulluha dhaifa, hadithi zote zilizokuja zinataja fadhila ya funga ya Rajab zote ni dhaifu. Bal maudhu'a, sio tu dhaifu, ni hadithi maudhu', yani zimetengenezwa. La ya'tamidu ahlul ilmi ala shay'in minha, wanawazuoni wetu wa Kiislamu hawaitambui na kuizingatia hata moja kama ushahidi wa kuwaelekeza watu kutekeleza ibada ya funga ya Rajab. Walaisati min adh-dha'ifi alladhi yurwa fil fadhail, akasema hadithi zenyewe mtu anaweza akasema, unajua kufunga ni katika fadhailul a'mal, na katika fadhailul a'mal inajuzu kutumia hadithi dhaifu. Akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hadithi hizo pia hazifai kuzizingatia kwamba ni katika hadithi ambazo zina udhaifu unaoweza ukatumika katika kuhimiza fadhailul a'mal, pia hazifai. Bal ammatuha min al-mawdu'ati al-makthuba,
bali nyingi katika hizo ni katika hadithi ambazo zimetengenezwa amesingiziwa Mtume swalla sallam. Kwa hiyo elewa ndugu Muislamu, katika ibada zinazofanyika katika Rajab tumezungumzia vichinjwa. Kama ulikuwa na mfumo huo usifanye ukiamini kwamba ni sunna katika sunna za Rajab, lakini kama ulikuwa na utaratibu wa kufunga saumu ya Rajab, hakuna saumu ya Rajab, hakuna saumu ya Rajab. Ziko saumu za sunna kama tulivyoeleza Jumatatu na Alhamis na masiku meupe, na utaratibu pengine kuna mtu amejiwekea anafunga saumu Daud, anafunga siku moja, anafuturu siku moja. Kama mtu amejiwekea utaratibu katika maisha yake anaweza akaendelea, lakini sio funga maalum ya kufunga mwezi wa Rajab. Ndugu zangu katika imani, masala ya nne, al-umra fi Rajab, katika ibada ambazo zinafanywa na watu, bali watu wanahamasishwa kwamba umra ndani ya mwezi wa Rajab ina malipo makubwa. Kwa hiyo watu wakahamasishwa wakaenda kufanya umra kwa sababu ya kupata thawabu katika mwezi wa Rajab. Lam yathbut an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama annahu i'tamara fi Rajab, haikuthibiti, haijathibiti kwamba mtume alifanya umra ndani ya mwezi wa Rajab. Masala ya tano, salatu raghaib. Ndugu zangu katika imani, pana swala maalum watu wamekuwa na utaratibu wa kuiswali ndani ya mwezi wa Rajab. Hii tunaizungumza mimbabi la ilmi kwamba watu wajue, lakini muda wake ushapita kwa wale wenye kufanya. Hii ni swala ambayo mukhtara'atun fi awwali laylatin min jum'ati Rajab. Ibada hii imezushwa, swala maalum ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab. Watu wanaswali swala maalum inaitwa salatu raghaib. Na watu uhamasishwa, wakatumiwa meseji, wengine wakapigiwa simu na kuhusiana hasa, isimpite mtu. Utaratibu wake mnajua, inaanza siku ya Alhamisi, mtu anafunga siku ya Alhamisi, anafanya maandalizi ya kiimani. Anafunga siku ya Alhamisi, alafu siku ya Ijumaa hii swala inaswaliwa baina al-maghribi wal isha. Baada ya swala ya magharibi ndio inafuata hiyo swala inaitwa salatu raghaib. Na watu hutaja thawabu nyingi mno inayoambatanishwa na hii swala. Anaswali mtu baada salati al-maghrib, inaswaliwa rakaa 12. Hii swala inaswaliwa rakaa 12. Halafu kila baada ya rakaa 2 inatolewa salamu, kisha watu husoma katika kila rakaa Fatihatul Kitab, suratul Fatiha mara moja. Alafu inasomwa suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadr mara tatu, qul huwallahu ahad mara 12 kila rakaa. Akimaliza mtu kisha anasujudu. Hapa ndio sasa pahala penyewe. Anasujudu, akisha sujudu anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama mara 70. Najua nataka niwaambie ni kitu kimoja. Dini hii Mtume ametuambia ni nyepesi, ndivyo sivyo? Ukifuata dini sahihi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ni nyepesi. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj. Allah kujalia tabu katika dini. Bali Mtume anasema inna hadha ad-dina yusrun, hakika dini yetu hii ni nyepesi. Wala yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, ukitia uzito itakushinda. Wewe tazama mkao wa hii swala, na hatujamaliza. Unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 70, kisha unasema katika sujud, subuhun quddusun rabbul malaikati warruh, katika sijida mara 70 hujanyanyuka. Kisha baada ya hapo unataja mahitaji yako. Ndugu zangu, Allah haombi kwa tabu kiasi hiki. Allah ametuambia katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni
فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Tuma amekataza ghuluu katika dini. Hii ni ghuluu, kupetuka mipaka. Siku moja mtume amewasikia watu wanaomba, yuko safarini na masahaba, wanaomba, wanapaza sauti, anawaambia arbi'u ala anfusikum, zioneeni huruma nafsi zenu, hamuombi kiziwi mpaka mpaze sauti kwamba ndo atawasikia. Mnamuomba ambaye anasikia, anaona, yuko karibu na nyinyi. Wala tajhar bi salatik wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Kwa hiyo katika mambo yamezushwa, nimesema hii mnasaba wake umepita, nimehitaja tu, lakini al-Imam au mwanachuoni Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah katika kitabu chake la Taiful Ma'arif ukurasa wa 140 anasema lam yasihha fi shahri Rajab, haijathibiti katika mwezi wa Rajab salatun makhsusatun takhusu bihi, hakuna swala maalumu inahusiana na mwezi wa Rajab. Wal ahadithul marwiya, na hadithi zilizopokewa wanazozisoma watu, fi fadli salati raghaib, zikitaja ubora na thamani ya swala hii inaitwa salatu raghaib, fi awwali lailati jum'atin min shahri Rajab, katika usiku wa Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab, kadhibun wa batilun la tasrih, ni uongo na ni batil, haikusihi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuiswali, maswahaba hawakuiswali, wala wema waliotangulia hawakuiswali. Sasa lile ambalo halikuwa dini wakati wa mtume, vipi liwe dini baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio pale wanawazuoni wanasema mtu anapozua jambo akalitia katika dini anamtuhumu mtume sallallahu alaihi wasallam, anamtuhumu mtume tuhuma zifuatazo. Tuhuma ya kwanza kwamba aliondoka dini hakuikamilisha. Lisanul hali nasema hivyo. Au kuna mambo mtume aliyajua aliyaficha hakuyabainisha. Lakini Allah anamshuhudia mtume wake kwamba dini imekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Na mtume aliwashuhudisha masahaba ridwanullahi alayhim katika hajjatul wadaa, pale alipowahutubia kisha akawauliza ala hal ballaghtu, qalu ballaghta ya rasul Allah, thumma qala allahumma fashahad, je sikufikisha? Umefikisha ya rasul Allah, ewe Allah shuhudia kwamba nimefikisha. Dini mtume hakuondoka ila imekamilika. Ndugu zangu katika imani, katika jumla ya mambo yanayotajwa ndani ya mwezi wa Rajab, katika mambo ambayo yanafanywa na Waislamu wakidhani wanajikurubisha kwa Allah kumbe wanazua, ndugu zangu, madhara ya kuzua katika dini ni mengi. Madhara ya kuzua katika dini ni makubwa sana. Kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kuzua jambo katika dini akalifanya elimu katika dini ambalo mtume mwenyewe hakulifundisha, hilo ni lake, atarejeshewa mwenyewe. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Na katika hadithi ya mama Aisha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, atakayefanya amali ibada laisa alayhi amruna, haina maelekezo ya mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo atarejeshewa mwenyewe. Katika jumla ya mambo ambayo yamo katika Rajab lakini hayahusiani na mwezi wa Rajab, al-ihtifalu bi lailati al-Isra'i wal Mi'raj. Imezoeleka baadhi ya watu katika Waislamu kwa kupitia itikadi ya kwamba Al-Isra wal Mi'raj ilikuwa ni usiku wa tarehe 27 ya mwezi wa Rajab. Kwa hiyo kila ikifika tarehe 27 ya mwezi wa Rajab, basi watu hukusanyika misikitini au katika viwanja, maeneo mengine hukusanyika katika viwanja, kwamba leo kuna sherehe ya kusherehekea Isra na Mi'raj. Wakakutana hapo, wakasomeana visa vya Mi'raj na Isra.
Lakini mambo haya yanafanyika watu wakiamini kabisa wanapata thawabu. Watu wakiamini kabisa wanafanya ibada. Yasikilize maneno ya wanawazuoni. Ndugu zangu, masala haya watu wanapokusanyika wana namna tofauti tofauti za kuhuisha na kukesha usiku huu. Wako ambao wakikusanyika husoma kasida. Wako ambao wakikusanyika husomeana, kwa sababu usiku ni mrefu wanakuwa na ratiba. Tatumbuiza kidogo watu wafurahi. Baada ya hapo kisa kinaendelea. Baada ya hapo wanatumbuiza kidogo, lazima mchele uwepo kwa sababu usiku ni mwingi. Na haya yote yanafanyika watu wakiamini wako katika ibada na wanaaminishwa hivyo. Swali la msingi hapa ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye ndiye mwenye safari yake, wapi imethibiti aliwakusanya masahaba kwenye mnasaba, kila ukifika anakaa nao, anaanza kuwasimulia safari yake ili tuifanye ni sunna? Hakuna. Unaweza ukasema labda Mtume, labda masahaba. Wapi imethibiti kwamba masahaba walikusanyana wakaanza kusomeana habari za Isra na Miraj? Anaweza mtu kuhoji, kwani kusomeana mambo yaliyokuja katika tarehe ni makosa? Katika darasa misikitini, mashuleni huko, watoto wanasoma, au watu wanasoma wanaolazimiana na darasa katika misikiti, mashehe wanasomesha haya, kwa sababu ni mambo katika tarehe ya Kiislamu yapo. Ukisoma sira ya Mtume za salam, huwezi kuruka tukio hili, lipo. Lakini kuifanya ni siku maalum, hapana. Asema kullu hadha min almuhdathati, yote haya ni katika mambo yaliyozushwa. Wa huwa mabniyun ala ghairi burhanin tarihi, ni mambo yamejengwa hewani, hayana historia, hayana dalili ya kihistoria. Fa innahu, sikiliza ndugu yangu, fa innahu, hakika mambo yalivyo, la yu'lamu jazman, haijulikani kwa uhakika, mata kanat lailatul israi wal mi'raj, ilikuwa lini, haijulikani kwa uhakika. Anaweza mtu kutengeneza hoja, jambo kama hili muhimu katika dini, vipi lisijulikane? Sawa eh? Ndugu zangu, hata katika akili tu ya kawaida, katika safari hii ya Isra na Mi'raj, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda katika safari hii, ilikuwa ni safari maalum. Wanawachuoni wanasema moja katika malengo yake makuu, al-hikmatu inda Allah, ilikuwa ni kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa nyuma amepitia mapigo makali sana, amepitiwa na matukio mazito. Kafiwa na mkewe Bi Khadija, kafiwa na ami yake Abu Talib, lakini watu wake wa Maka wamemkataa. Amekwenda Taif akashambuliwa, amekutana na matukio mazito yanafuatana. Allah akamwandalia safari ambayo kana kwamba Allah anamwambia, ikiwa watu wako wamekukataa na kukuchukia, basi ulimwengu wa juu haujakuchukia. Akaandaliwa safari special, lakini anakwenda kupewa kitu special. Lau ingelikuwa kuna nafasi ya kusherehekea na kuifurahikia hii safari, tungelikuwa tunakutana kusherehekea kukabidhiwa swala. Lakini ajabu iliyoje, hawa watu wanaokusanyika kusherehekea Isra na Mi'raj, hata swala za jamaa hawazihudhurii, bali wengine la yusalluna aslan. Lakini inapofika mnasaba huu, tutaona watu wametoka na makanzu yao na viremba na majoho na nini. Kinachotakiwa kuzungumzwa na kuhimizwa itakuwa ni kule tu kusafiri na maajabu aliyoyaona, au ni hili agizo lilokuja nalo? Hapana shaka lilokuwa linatakiwa tulisimamie kidedea ni hili agizo lilokuja nalo la swala tano. Waislamu tukoje na swala tano, bali tukoje na swala za jamaa. Wengi miongoni mwetu, illa man rahimallah, kama anaswali ni pale anapomaliza mambo yake, anapoyaona ni ya muhimu.
kuna mtu yuko dukani kwake, unaadhiniwa mpaka kuna pimiwa, mpaka watu wanamaliza, yuko kwenye biashara zake. Lakini utamuona Lailatul Isra wal Mi'raj katika safu za mbele. Sasa wapi na wapi? Kwa ndugu zangu, nukuu za wanawazuoni ziko nyingi mno kuhusiana na masala haya. Wakati nabaha ulama wamezindua na kutanabaisha wanawazuoni waliotangulia na wasasa, ala hadhihi albid'a, kuhusiana na uzushi huu. Lakini katika zama hizi kuna haja zaidi ya kutanabaisha. Kwa nini nasema katika zama hizi muhimu? Zama za nyuma inawezekana watu wana bid'a yao katika kijiji chao, haiwezi kuenea kwa kasi. Lakini sasa hivi kwenye ulimwengu huu wa spidi ya mawasiliano, watu wanatumiwa meseji alafu anahadidiwa na wewe watumie watu kumi wengine, utapata thawabu kadha, watakuja kukudai hizo thawabu siku ya kiyama. Si utazitoa wapi kwa leo? Kwa sababu umemwaahidi kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo katika zama hizi ni muhimu zaidi kukemea uzushi, kwa sababu unaenea kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna haja ya kuwatanabaisha Waislamu katika mambo haya. Masala ya sita na ya mwisho kwa sababu ya wakati, ni angalizo kuhusiana na hadithi za uongo ambazo zimezushwa ndani ya mwezi huu wa Rajab. Yakthuru fi hadha ash-shahr, anasema inakuwa ni mara nyingi katika mwezi huu wa Rajab, tanaqulu ba'd al-ahadith, watu wanatupiana na kueneza baadhi ya hadithi, al-mansubatu ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, anazonasibishiwa mtume alayhi salatu wasallam, wa hiya lam tathbut anhu, hazikuthibiti kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wanatumiana katika message, katika mitandao. Miongoni mwa hadithi hizo, zisikilize, inawezekana pengine na wewe ukasikia maneno kama hatujasema, sema mbona kuna hadithi fulani. Sikiliza wanawazuoni mabingwa wa elimu ya hadithi, wanaojua hadithi sahihi na mbovu, wanasema. Moja katika hadithi ambayo ni mashuhuri kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha dakhala Rajab kana, ilikuwa mtume alayhi salatu wasallam ukiingia mwezi wa Rajab, qal, anasema, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Wanawachuoni wanasema fa hadha hadithun dha'ifun rawahu Wahab fi Shu'ab al-Iman, kwamba haya maneno mtume ilikuwa ikiingia mwezi wa Rajab anaomba dua hii, ewe Allah tubarikie ndani ya mwezi huu wa Rajab na utujalie tuifikie Shaaban, au tubarikie katika Rajab na Shaaban na utufikishe Ramadhan. Haya maneno hayakusii kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine imekuwa ni maarufu sana, watu nasikia, Rajabu shaharullah wa Shaabanu shahri wa Ramadhan shahru ummati, kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah, kwamba mtume anasema hivyo, na mwezi wa Shaaban ni wangu mimi, na mwezi wa Ramadhani ni wa ummati wangu. Hadha hadithun dha'ifun akhrajahu al-Asbahani fi targhib, hadithi dhaifu. Hadithi nyingine kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fadlu shahri Rajab ala sa'iri shuhur ka fadli al-Qur'ani ala sa'iri al-adhkar, kwamba thamani ya mwezi wa Rajab ukilinganisha na miezi mingine ni kama thamani ya Qur'ani kwa dhikri zingine. Wa hadha hadithun mawdhu'un kama nabaha alayhi ibn Hajar fi tanbih al-ajab bima warada fi shahr Rajab. Hadithi nyingine, hadithi ziko nyingi, lakini nitosheke na hizi. Ndugu zangu, tuchukue tahadhari na kuishi na Uislamu wa mazoea, wajadna alaiha abaana, tumekuta wazee wetu wanafanya haya mambo, tumerithi. Kuna watu wamerithishwa ibada, kuna watu wamerithishwa saumu,
Hii saumu mimi nimemkuta babu yangu anafunga na aliniusia ina mashiko. Kwa hiyo tutanabahi kwamba mwezi wa Rajab ni sawa na miezi mingine. Mtume hakutufundisha ibada maalum ya kufanya ndani ya mwezi huu wa Rajab, lakini kubwa unalotakiwa kuzingatia ni haya maelekezo ya Allah katika surati Tauba aya ya 36: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Huko mwisho Allah akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, ndugu zangu. Uislamu huu unakwenda kwa dalili. Uislamu ni ule aliofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini tutahadhari kuzua kuna ubaya gani sio dalili katika dalili ambazo inathibiti hukumu ya kisheria. Unaweza ukaliona ni zuri, lakini madamu hakulifundisha Mtume, hilo ni baya wala sio zuri. Manake zitakuja hoja, kwani kukusanya watu ukafanya sadaka ya chakula, tunasoma kisa cha Miraj, kuna ubaya gani? Ubaya uliopo ni kwamba ni kuwaaminisha watu kwamba wako katika ibada, wanapata thawabu, wanapata malipo, kumbe unawafanyisha mambo ambayo ma anzalallahu biha min sultan. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie haya ambayo tumeyasikia tuweze kuzingatia na tuyafanyie kazi. Ndugu zangu, kila mmoja wetu aweke malengo ya kubadilika. Unapolijua jambo ulikuwa ulijui, badilika. Usiwe mbishi, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio utapata hasara. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasule Fadina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.